Karibuni sana katika channel ya Mwalimu Fanuel Matabula online channel. Ni channel ambayo inajihusisha zaidi na masomo ya kihistoria, na tuna muda kidogo hatujaweka kitu hapa, lakini haimaanishi kwamba channel imeacha kuweka maudhui bado yapo, na kimsingi ni kwamba baadhi tu ya majukumu ndio huwa yanasababisha mambo hayo. Lakini kwa sasa tuzungumzie kidogo kuhusu masuala ya Eritrea kwa ufupi, historia fupi ya Eritrea. Na hizi historia ambazo kuna wakati mwingine unakuta ni historia fupi, basi kuna kipindi tunaweza tukachambua vitu vingi sana kuhusu hizi historia. Kwa hiyo kuna historia unaweza ukapewa kama overview, na kuna historia nyingine unaweza ukapewa ya moja kwa moja. Kwa mfano nakumbuka kuna kipindi tuliwahi kuzungumzia historia ya mabadiliko ya binadamu, tukataja nadharia mbili, nadharia ya uumbaji yani creation theory, na nadharia ya ubadilikaji taratibu yani evolution theory. Lakini kuna kipindi itakuja historia ya mabadiliko ya binadamu au historia ya kutokea kwa binadamu kwa mujibu wa wanasayansi au kwa mujibu wa sayansi. Sasa hii itakuwa ni tofauti, kwa sababu hii itajikita zaidi katika utokeaji wa binadamu, na hiyo itakuwa inazungumzia mabadiliko tu. Ina maana hiyo itakuwa haina vitu vingine. Basi baada ya hapo niseme tu kwamba msisahau kusubscribe katika chaneli hii, na msisahau kucomment kama kuna chochote ambacho kinaweza kuwa ni kama maoni, lakini pia msisahau kushare ili watu waweze kupata maarifa haya yanayopatikana hapa. Sasa leo tuzungumzie kidogo kuhusu nchi ya Eritrea. Nchi ya Eritrea ni nchi ambayo iko karibu kabisa na nchi ya Ethiopia. Nchi ya Eritrea ni nchi ambayo kabla ya ukoloni, kwa sababu ile ilitawaliwa na Muitaliano, kwa hiyo kabla ya ukoloni ilikuwa ni nchi ambayo ipo au tuseme ilikuwa ni himaya, ambayo eneo hilo ambalo sasa hivi kuna Eritrea ilikuwa ni eneo ambalo lina falme moja, ilikuwa inaitwa falme ya Axum, yani AXUM. Hii falme ilikuwa ni falme ya kale, na ndio falme ambayo inaonyesha kwamba miongoni mwa falme zilizokuwa zimestaarabika katika bara la Afrika na ni za kale. Na hii falme ina maana kwamba ilikuwa ilitokea karibu karne ya kwanza BK, manake baada ya Kristo. Karne ya kwanza BK kwa maana ya baada ya Kristo. Ingekuwa ni kwa Kiingereza, wale watu wa Kiingereza wangesema the first century AD. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ilianza kwanza, hili eneo la Eritrea mwanzoni lilikuwa ni sehemu ya hii falme. Sio kwamba eti hii nchi ya Eritrea ya sasa kwamba ndio ilikuwa falme yenyewe, hapana, bali ilikuwa tu ni sehemu kidogo ya falme, kwa maana kwamba hiyo falme ya Axum au Axum ilikuwa ni falme kubwa ambayo iko maeneo mengi, ikiwemo na maeneo machache ya Ethiopia, nayo yalichukuliwa enzi hizo, yalichukuliwa kama sehemu ya hiyo himaya. Sasa na hii
nchi ya Eritrea nayo ilikuwa miongoni mwa himaya hii ya Aksum ya kale. Huu ufalme ambao ulikuwa unajulikana kwa jina la Aksum au Aksum, wengine wanaweza kusema kutegemea na matamshi ya mtu. Huu ufalme bwana ulikuwa na viongozi mbalimbali ambapo historia yake itakuja kuileta, lakini kwa sasa tugusie tu juu kwa sababu Eritrea tunayotaka kuizungumzia ni miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa sehemu ya hiyo himaya ambayo ilikuwa inajulikana kama Aksum au Aksum. Kwa hiyo katika falme au himaya hii kulikuwa kuna viongozi mbalimbali walioongoza. Kwa mfano, aliyeanza kuongoza kabisa karne ya kwanza alikuwa ni mfalme mmoja alikuwa anajulikana kama Zoskares. Huyu Zoskares alikuwa ni mfalme fulani ambaye alikuwa na elimu ya Kigiriki, na huyu historia zake zimeandikwa kwenye kitabu kile cha Periplus of Erythraean Sea. Kile kitabu kile zimeandikwa historia zake, na huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na elimu ya Kigiriki kama nilivyosema hapo. Kwa hiyo alipata kuiongoza hii mnamo karne ya kwanza baada ya Kristo, wenyewe wanasema BK. Lakini kulikuwa kuna mfalme mwingine ambaye alikuwa anajulikana kama Ezana. Huyu Ezana alikuwa ni mfalme ambaye alitawala karne ya 4 BK katika ufalme huo, na huyu Ezana ndio mfalme pekee ambaye alifanyaje, ndio mfalme pekee ambaye alisaidia katika utawala wake. Kitu cha kipekee kabisa alichokifanya ni kuifanya dola hii ya Aksum kuwa dola la Kikristo kwa kipindi hicho, kwa sababu kulikuwa kuna mambo ya kidini za kimila na kulikuwa kuna tamaduni za Kiafrika. Kwa hiyo yeye ndio alifanya kuwe na Ukristo katika dola hiyo, kwa maana ya kwamba alijitahidi sana kupambania Ukristo uwepo pale. Lakini mfalme wa mwisho ambaye tutamzungumzia kwa sababu ni kama overview alikuwa ni mfalme Caleb. Huyu Caleb alitawala hasa kuanzia karne au mnamo karne ya 6 BK, na mfalme huyu ina maana kwamba kitu chake cha kipekee anachojulikana nacho ni zile kampeni alizokuwa anazifanya. Alifanya kampeni dhidi ya eneo moja lilikuwa linaitwa Himyarites. Ilikuwa inaitwa Himyarites ambayo ndio sehemu yake ni Yemen ya sasa, ambapo baada ya kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Alikuwa anafanya hivyo dhidi ya Wakristo waliokuwa wanateswa. Kwa hiyo alikuwa anafanya kampeni za kijeshi dhidi ya hao watu, na hayo ni mambo machache tu ambayo yanayohusu Eritrea ya kale. Eritrea, eneo ambalo lilikuwa katika ufalme au dola la Aksum, na hao wafalme ni miongoni mwa wafalme walioongoza katika hiyo himaya inayojulikana kama Aksum. Miongoni mwa mambo mengine ambayo waliyafanya hawa watu waliokuwa katika huu ufalme uliojulikana hasa kama Aksum au Aksum, ni watu ambao wafalme hao walijenga nguzo kubwa za mawe kama ishara ya ufalme au ishara ya uongozi, lakini pia walipenda kutumia sarafu za dhahabu. Wakati mwingine walikuwa na watu wa kuwasaidia kufanya uchoraji, na huo uchoraji walichora jinsi mionekano yao hawa wafalme ilivyo, ili waweze kutumia picha zao katika himaya zao au makasiri yao
kama sehemu ya uongozi. Lakini nadhani tuishie hapo kuhusu swala la falme ya Aksum. Tuje sasa kwenye kiini chenyewe cha kujadili kuhusu hii Eritrea. Eritrea ya sasa. Hii Eritrea ya sasa, kwanza tuanze kwamba hili jina Eritrea halikuwahi kuwepo kwenye historia ya hii nchi wakati ule wa kabla ya ukoloni, ambapo ilikuwa chini ya dola la Aksum au Aksum. Haikuwahi kuwepo. Hili jina Eritrea ni jina la kigeni, limekuja baada ya ukoloni, na hili jina Eritrea ni jina la Kigiriki ambalo inatokana na neno Erythra Thalassa, ambapo maana ya haya maneno Erythra Thalassa ni bahari nyekundu. Kwa hiyo ina maana hapo ndipo walipochukua wakalitohoa na likapatikana jina Eritrea, ambayo sasa hiyo ndiyo Eritrea ya kisasa. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kwamba kumbe baada ya ukoloni, baada ya Ethiopia kuja, ndio Eritrea ilikuwa, ndio Eritrea ilipata jina lake hasa hili la Eritrea. Basi katika ufalme huo, au tuseme katika nchi hii ya Eritrea, katika nchi hii ya Eritrea, kwa sababu tumeshaachana na habari za ufalme au dola ya Aksum. Kwenye hii nchi hii ya Eritrea, hii Eritrea bwana, ina historia ambayo inakumbukwa kuhusu, kwa mfano bandari ya Adulas, ambayo hii bandari ya Adulas ni miongoni mwa bandari ambazo zinaonesha kwamba huu mji ulikuwepo kitambo sana. Lakini kuna miji kuna miji mingine, kwa mfano kama mji wa Koheto ambao nao pia una magofu ya watu wa zamani, na unaonesha maisha yalivyokuwa kabla ya enzi za Ukristo. Kwa hiyo kama tulivyoona kwamba kabla ya enzi za Ukristo, ambapo hii ilikuwa chini ya hiyo dola ya Aksum au Aksum, ilikuwa kulikuwa kuna watu wanaishi na walikuwa wanaishi katika tamaduni zao. Kwa hiyo sasa hapo tunaweza kuona kwamba ina maana kwamba huu mji, kwa mfano kama wa Koheto, ni mji ambao ni mji wa kukumbukwa, kwa maana ya kwamba una sehemu ambazo zinaonesha kabisa kwamba watu walikuwepo kitambo hata kabla ya huo Kristo, na majengo yake yanaonekana namna hiyo. Tukigusia makabila kidogo ambayo yanapatikana huko Eritrea bwana, Eritrea ni nchi fulani ambayo ina makabila mbalimbali, lakini makabila makubwa yanayojulikana ni makabila 9 sana sana, ndio yanayojulikana katika hiyo nchi ya Eritrea. Na makabila hayo ni kama vile kuna Watigrinya ambao wao ni watu wa milima ya Asmara, wanakaa sana sana Asmara, na hawa wana utamaduni wao wa muziki na wanafanya na mambo mengine kama kilimo. Lakini kuna Watigre ambao wao wanafanya kazi sana sana, wao ni watu wa mifugo. Kama tunavyojua kila nchi lazima kuna makabila ya kifugaji na makabila mengine. Lakini kuna Wabileni ambao Wabileni wao wanafanya kuchanganya mifugo na kilimo. Kwa hiyo wao wanakuwa wanalima, lakini pia wanakuwa wanafuga hapo. Lakini pia hawa wa Bilen, hawa tamaduni zao sana sana zinaendana na tamaduni za Kiislamu. Hawa wa Bilen mara nyingi tamaduni zao zinaendana na tamaduni za Kiislamu. Lakini
kuna Wakunama, kabila lingine hili wanaitwa Wakunama, ambao wao wanazo pia tamaduni zao ikiwemo muziki wa jadi. Lakini pia na wao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hawana shughuli pekee ambayo inawahusu. Lakini pia kuna Wasisaho, ambao Wasisaho nao ni watu wa kuvaa sana, tamaduni zao ni kuvaa hijabu, lakini pia wanapenda kupiga ngoma za asili za Kisisaho kama kawaida yao. Kwa hiyo hizi ni tamaduni za Eritrea, makabila 9. Kwa hiyo kuna hao Wasisaho hao, na wao sio watu wa kuspecialize, yani sio watu wa kujiweka kwamba shughuli zao za uchumi hasa ni zipi. Wanafanya shughuli mbalimbali kutegemea na mazingira. Lakini pia kuna kabila jingine wanaitwa ni Wafur. Hawa wanaoitwa Wafur, wao utamaduni wao kwanza wanaamini kwenye dini za jadi. Lakini pia hawa Wafur ni watu ambao shughuli zao za kiuchumi wao zimejikita zaidi katika maisha ya kuhamahama na uwindaji. Lakini kuna wengine wanaitwa Waran au kwa jina lingine wanajulikana kama Wanara. Hawa wao wanapenda sana kuishi maeneo ya vijijini sana, maisha yao ya vijijini. Lakini pia na wao wanaamini katika dini za jadi vile vile. Kwa hiyo hizo ndio pia tamaduni za hao wanaoitwa Waran au wanajulikana pia kama Wanara. Lakini pia kuna kabila jingine ambapo hili kabila linajulikana kama wanajulikana kama Wahedareb. Hawa watu wa Hedareb wao kwanza ni wafanya biashara, lakini wanapenda kufanya biashara za misafara. Wanapenda kufanya biashara za misafara mbalimbali, na wanakaa jangwani. Yani wanapendelea sana kukaa maisha ya jangwani sana, utawakuta hapo. Kwa hiyo kimsingi asili ya mtu huwa haichagui. Yani asili kwa lugha nyingine tunasema ni kama vile inakupeleka huko kiimla. Yani kwa maana halisi ni kwamba hakuna mtu aliyeomba kwamba azaliwe Somalia, azaliwe labda Sudan. Hakuna mtu anayeomba. Kwa hiyo asili inakupeleka hivi. Kwa hiyo hata hawa wanaojulikana kama Wahedareb, wao wanapenda biashara za misafara na ni watu ambao asili yao sana wanapatikana jangwani. Lakini kuna wengine wanaitwa Wablen. Hawa Wablen bwana, wao na wao wana tamaduni za Kiislamu, lakini pia wanapendelea sana kukaa maeneo ya jangwani. Kwa hiyo hayo ni makabila ambayo yanapatikana huko Eritrea. Lakini kabila ambalo ni dominant kwenye hiyo nchi, kabila ambalo ni dominant ni Watigrinya, kwa sababu miongoni mwa lugha zinazotumika kama lugha rasmi za mawasiliano kule ni lugha 3. Kuna Kitigrinya, kuna Kiarabu, lakini pia Kiingereza. Hizo ndio lugha za huko zinazotumika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawa Watigrinya hawa ni watu ambao wamepata kidogo nguvu, kwa sababu kama lugha inatumika kama lugha ya nchi na hizo lugha mbili za kigeni,
basi hiyo kabila inakuwa imejipatia umaarufu na nguvu, hasa katika matumizi ya lugha kama sehemu ya mawasiliano katika taifa hilo. Sasa baada ya kuona makabila hayo, tuje kwenye harakati nyingine. Eritrea bwana, hiyo ilikuwa ni kabla ya ukoloni. Sasa ukoloni uliingiaje? Ukoloni bwana ni kwamba hawa Waitaliano walikuja Afrika huku wakaangalia, lakini wakaona kwamba ni vema wakae maeneo hayo, na ili kuthibitisha kukaa maeneo hayo walianza kwanza wakanunua eneo fulani ilikuwa ni bandari ya Assab. Ilikuwa ni bandari ya Assab ambayo waliinunua, na baada ya kuinunua hiyo bandari ya Assab hiyo ilikuwa ni 1869, na baada ya hapo walipoona kwamba wamefanikiwa, basi wakaona ni heri wachukue moja kwa moja nchi nzima, waichukue eneo lote lile lililokuwa la Eritrea, walichukue kabisa moja kwa moja. Lakini katika kulichukua hilo eneo moja kwa moja, walitamani kujitanua zaidi, walitamani wajitanue zaidi waende mpaka Ethiopia. Sasa kulichukua hilo eneo moja kwa moja ilikuwa 1893 ndio walipolichukua eneo moja kwa moja. Sasa kuanzia hapo sasa Eritrea ikawa iko chini ya Waitalia. Sasa baada ya hapo ilipofika miaka ya 1890 na 5 kwenda na 6, hapo kulikuwa kuna vita moja inaitwa vita ya Adoa, ambayo hiyo vita ilikuwa ni kati ya Muitaliano na Muethiopia. Sasa hawa Ethiopia, tukumbuke kwamba kabla ya hapo kulikuwa kuna mfalme mmoja anaitwa Meneliki wa pili, ambaye huyo mfalme aliwahi kuwa rafiki wa Waitaliano kabla hawajaanza kufanya ukoloni. Huyo alikuwa ni mfalme wa Ethiopia na alikuwa tayari ameshawapa silaha za kutosha. Huyo Muitaliano amewapa Ethiopia silaha za kutosha. Kwa hiyo baada ya hapo hawa watu silaha walikuwa nazo. Kwa hiyo baada ya huyo mfalme kuwa ameondoka, na baada ya sasa ya nchi nyingi za Ulaya kuanza kutamani kutawala huku, wakaja moja kwa moja kutaka kuchukua hili eneo la Ethiopia pia. Kwa hiyo walipigwa wakashindwa, Waitaliano walishindwa na Waethiopia hiyo vita, lakini katika huko kushindwa walijikuta wanabaki wanamiliki eneo la Eritrea. Walibaki wamelimiliki hilo eneo la Eritrea, lakini walimiliki mpaka miaka 1941, na baada ya hapo lilichukuliwa. Mwanzo likawa kama vile halina mmiliki, lakini likiwa bado linaenda kwa jina la Muitaliano, na hiyo ni kwa sababu hicho kipindi cha 1941 ilikuwa ni kipindi cha mapambano, vita ya pili ya dunia inaendelea. Sasa baada ya vita ya pili ya dunia, hilo jimbo lilikaa kwanza chini ya Muingereza kidogo, ila ilipofika 1952 wakaliweka Ethiopia kama jimbo la shirikisho, yani wafanye kama federal government, kama jinsi tunavyoona kwamba kuna baadhi ya majimbo mengine yanaweza kuwa yanajitawala yenyewe lakini yamo ndani ya nchi fulani. Sasa Ethiopia wakawa waroho kidogo wa kupata maeneo. Kwa hiyo ilipofika 1962 hilo jimbo likamezwa kabisa, yani nchi ya Ethiopia ya Eritrea ikawa imemezwa kabisa, ikawa imetambuliwa kwamba ni sehemu ya Eritrea. Sasa ikumbukwe kwamba
Kabla haijawa hivyo, tangu 1961 walikuwa wanapambana kuweza kuikomboa hiyo nchi, waikomboe ili itoke mikononi mwa Ethiopia. Walikuwa wanapambana ni kina nani? Ni wa Eritrea wenyewe. Kwa hiyo sasa baada ya hapo hawa wa Ethiopia wakawa wameitaifisha moja kwa moja hiyo nchi ya Eritrea, au hilo eneo la Eritrea sasa imekuwa ni sehemu ya nchi ya Ethiopia. Sasa 1961 watu walianza harakati za kujikomboa, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba licha ya kuanza harakati za kujikomboa, Ethiopia waliendelea kung'ang'ania, waliendelea kuwa wabishi kidogo. Kwa hiyo vita kamili ikaanza. Sasa vita kamili ikawa imeanza, wakapigana mpaka 1991. Na hiyo vita chanzo cha kupiganwa kuanzia hiyo 1961 ambapo ndio walikuwa wamedhibitiwa na Ethiopia. Baadaye 1962 wakawa wamemezwa kabisa. Ina maana kwamba baada ya hapo vita ndo ilianza rasmi, na vita ilikuwa inaongozwa na kundi moja lilikuwa linaitwa ELF, Eritrean Liberation Front, ambalo hilo lilikuwa linaongozwa na watu kama akina Idris Adam na akina Ibrahim Sultan. Kwa hiyo Idris Muhammad Adam na bwana Ibrahim Sultan ndo walikuwa viongozi wa hiyo Eritrean Liberation Front. Lakini sasa baadaye kukaanza changamoto gani? Miongoni mwa hayo makundi kulikuja kuwa na migogoro mikubwa sana baadaye, ambapo baada ya kuwa na migogoro, yani wakati huo wa vita, lakini wakawa wanapata kuto kuelewana wenyewe kwa wenyewe. Sasa kwa hiyo changamoto ya kutoelewana wenyewe kwa wenyewe ikasababisha shida nyingine, ambayo hiyo shida iliyosababishwa ni kugawanyika kwa hayo makundi. Kukatokea kundi jingine linaitwa Eritrean Liberation People's Front. Umeona? Kwa hiyo hili kundi lilikuwa linaongozwa na bwana mmoja anaitwa Isias Afwerki, ambaye sasa huyu bwana Isias Afwerki huyu ndo baadaye alikuja kuwa rais tangu uhuru mpaka leo. Na Eritrea ya sasa inaongozwa na nchi chama kimoja, mpaka leo, na inaongozwa chini ya kiongozi huyo ambaye mpaka sasa ndo rais. Ina maana kwamba mpaka sasa hivi ilipofika kwanza 1991, kwanza tuendelee hapo, ina maana kwamba hivi vikosi vya ELPF vilikwenda mji mmoja wa Asmara na kujitangazia ushindi dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo unaweza kaona, lakini baada ya ushindi huo, hii nchi au hili eneo Ethiopia ililiachia. Baada ya kuliachia ikawa tena haitawali. Kwa hiyo hilo eneo likawa limekaa huru, lakini uhuru wake ulikuwa bado haujatangazwa. Lakini baada ya hapo ilipofika miaka ya 92 kwenda 93, watu walifanya ile wanaita referendum. Zile kura walipiga kura kwamba je, Eritrea iwe huru
au iwe chini ya nchi nyingine, lakini 99.9% ikasema Eritrea iwe huru. Sasa kuanzia hapo 1993 ndo wakajitangazia uhuru. Lakini licha ya kujitangazia uhuru, Ethiopia na Eritrea bado kukawa kuna changamoto kwa sababu ya eneo fulani lilikuwa linaitwa Badme. Hili eneo la Badme Ethiopia ilikuwa inalichukulia kama ni eneo lake, lakini pia wakati huo huo Eritrea nayo inachukulia kama ni eneo lake. Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo kukaanza changamoto za namna hiyo. Watu wakawa wamejikuta kwamba hizi nchi zimeingia tena kwenye mzozo kwa mara ya pili. Baada ya kuingia hizi nchi kwenye mzozo kwa mara ya pili, huu mzozo sana chanzo kikuu ilikuwa ni kwa sababu baada ya ukoloni wale wakoloni hawakuweka mipaka kwamba huu ni mpaka wa Ethiopia au huu ni mpaka wa Eritrea. Kwa hiyo sasa zile ramani zilizokuwa zimechorwa za kikoloni kuhusu Eritrea, eneo lile la Eritrea na eneo la Ethiopia, ilikuwa ni ramani ambazo kila upande, yani Eritrea alitafsiri kivyake na Ethiopia pia naye alitafsiri kivyake hiyo ramani. Kwa hiyo wakajikuta wameingia kwenye mgongano ambao uliwapa changamoto sana mpaka wakaingia kwenye vita tena. Vita hiyo ilikuwa ni ya 1998 mpaka 2000. Na hiyo vita iliua watu wengi sana, takribani 70,000 kwenye hiyo vita hiyo, ambapo hiyo vita ilikuwa ni kwa sababu hiyo kwamba mipaka inayogombaniwa haikuwa imewekwa vizuri na ukoloni. Yani wakoloni hawakuhangaika kwamba hizi nchi tuziwekee mipaka, hii nchi ishie hapa na hii ishie hapa. Hapana. Wao baada ya vita ya pili ya dunia wakaiweka tu iwe chini ya Ethiopia kama jimbo la shirikisho, lakini hawakuweka mipaka kwamba sehemu gani iwe ni mpaka wa nchi fulani. Kwa hiyo sasa kwa mantiki hiyo ina maana sasa hapo vita vya Ethiopia na Eritrea vya 98 hadi 2000 vilisababishwa na changamoto ya mipaka. Na vita hii ambayo tunaisema hii vita ya 1998 mpaka mwaka 2000 ambayo nimesema kwamba iliua watu wengi karibu 70,000, lakini pia mamilioni ya watu wakayakimbia makazi yao. Maanake ni kwamba hii vita ilianzia katika eneo la Badme, kama nilivyosema kwamba Ethiopia ilikuwa inasema kwamba ni eneo lake, na wao na wa Eritrea walikuwa wanasema kwamba ni eneo lao. Kwa hiyo na maana kwamba changamoto ilianzia hapo, lakini walipigana mpaka mwaka 2000 ambapo Ethiopia walipeleka mashambulizi makubwa sana, ikasababisha kurudisha baadhi ya maeneo ikiwemo hilo eneo la Badme. Lakini tukimalizia ni kwamba mnamo mwaka huo 2000 mkataba wa Algiers ulikuja kumaliza kabisa hiyo migogoro, japo ulikuwa ni mkataba wa amani, japo amani haikupatikana sana kihivyo, lakini Algiers angalau ilikuja kutuliza, kwa sababu kwenye huu mkataba wa Algiers waliunda kamati moja ilikuwa inaitwa Eritrea Ethiopia Boundary Committee. Ilikuwa inaitwa hivyo EEBC, ambayo hii ilikuja kutambua kwamba ili eneo la Badme ni eneo la Eritrea. Lakini isivyo bahati ni kwamba Ethiopia walikataa kuondoa majeshi yao katika hiyo nchi katika hilo eneo la Badme ambalo ndo lilikuwa mpakani mwa Ethiopia na Eritrea.
Basi mivutano ya kisiasa imekuwa ikiendelea muda mrefu sana kati ya hizi nchi kuanzia huo mwaka 2000, lakini ashukuriwe Mungu kwamba hakujawahi kutokea tena vita nyingine kati yao hao wawili. Hakujawahi kutokea tena vita nyingine, lakini baada ya hapo kuna mmoja waziri mmoja wa Ethiopia 2018 bwana Abiy Ahmed, nadhani wengi watakuwa wanamfahamu kwa sababu ni wa kisasa zaidi huyu bwana Abiy Ahmed. Huyu bwana alikuja kulitambua eneo la Badme lile lililokuwa linazozaniwa. Alikuja kulitambua kwamba sasa hili eneo ni rasmi, litakuwa eneo la Ethiopia, la Eritrea, litakuwa ni eneo la Eritrea, kwa sababu mwanzoni Ethiopia ilikataa kuondoka Badme, licha ya kwamba ile kamati ya EEBC ilisema kwamba hili eneo la Badme liwe la Eritrea, lakini Ethiopia ilikataa kuondoka. Ila baada ya kuja bwana Abiy Ahmed akawa amelitambua hilo eneo la Badme kama ni eneo la Eritrea. Kwa hiyo sasa baada ya hapo huyu bwana Abiy Ahmed baada ya kulitambua hilo eneo kwamba hili sasa litakuwa ni eneo la Eritrea na kuwaachia, basi uhusiano ukawa umerudi. Ina maana kwamba akawa amerudisha uhusiano mzuri kama uliokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzoni baada ya kuunganisha Eritrea na Ethiopia kwa kama jimbo la shirikisho, yani kwa maana kwamba Eritrea iwe chini ya Ethiopia, kulikuwa kuna changamoto mbalimbali. Lakini baada ya vita, ilipoisha hiyo vita, walivyokwisha kupata uhuru, nadhani kwa tarehe 4 mwezi wa 5 1993, muda fulani ilivyopita, kulikuwa na urafiki kati ya Ethiopia na wale wanachama wa bwana Isaias, huyu bwana nani, Isaias Afwerki, anaitwa Isaias Afwerki, ambaye sasa huyu ndio rais wa sasa wa Ethiopia, wa Eritrea, samahani. Rais wa sasa wa Eritrea ambaye ni tangu uhuru. Sasa kulikuwa kuna urafiki kati ya hicho chama chake cha ELPF na Ethiopia, lakini sasa baada ya huu mgogoro ulivyoanza wa 1998 wakawa wamevunja uhusiano. 2018 bwana Abiy Ahmed baada ya kulitambua tu hili eneo la kwamba hili eneo la Badme litakuwa ni eneo rasmi la Eritrea, wakawa wamerudisha uhusiano, wakarudisha uhusiano na Ethiopia, na mpaka sasa bado uhusiano upo, japo kwa kweli kwa sasa unaonekana kama vile uhusiano unalegalega kidogo, kwa sababu kama tunakumbuka Ethiopia iliwahi kuingia kwenye mgogoro wa civil war, kwa maana ya vita ya wenyewe kwa wenyewe, kutokana na chama kile cha TPLF kupigana na serikali wale waasi wa Kitigray. Kwa hiyo ina maana kwamba mvutano uliopo sasa ni kwamba hawa watu wa Ethiopia wanaishutumu Eritrea kwamba inataka kuanzisha urafiki na chama cha TPLF ambacho kiliingiza Ethiopia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuna shutuma hivi fulani zinaendelea ambazo lakini sio kali sana kiasi kwamba kuna kurushiana maneno sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hii ilikuwa ni historia fupi
yenye baadhi ya mambo au overview au muktasari wa historia ya nchi ya Eritrea. Hivi kwa jinsi tulivyoichambua, basi niseme tu kwamba mpaka hapa ishie hapa, na tutakuwa tumejifunza baadhi ya mambo machache. Kwa hiyo baada ya kusema hivi, niseme tu kwamba wadau wangu tuko pamoja, sijawaacha. Msisahau kusubscribe kwenye channel hii, kushare na comment na kulike kwenye channel hii ili mambo yaweze kuwa mema zaidi. Kwa hiyo hii ya leo ilikuwa ni historia fupi kuhusu nchi ya Eritrea na uchambuzi wake. Lakini mpaka hapa niseme kwamba nimefika mwishoni, na niwaage kisema kwaherini.